Mnasema mnasema aende akiendanga ama aende akingoja? Aende akiendanga. Kitendawili aende akiendanga. Wale wanasema aende, waende, aende, aende akiendanga. Sasa mi nataka niwaulize watu wa Machakos, si huyu kitendawili ametusumbua sana? Unajua alisumbua Moi mpaka karibu mpaka karibu apindue serikali yake, ni kweli ama si kweli? Akakuja akaangaisha Kibaki, mara anamuuliza carpet, mara anamuuliza choo, mpaka Kibaki akaenda nyumbani akiwa na matatizo, ni kweli ama si kweli? Amekuja akazungusha huyu mtu yangu Uhuru Kenyatta, mpaka Uhuru Kenyatta hajielewi, hajui nani alimpigia kura, hajui nani hajampigia kura, ni kweli ama si kweli? Amezungusha mtu yangu Uhuru Kenyatta mpaka ile Big Four imepotea. Bei ya unga imefika 230, bei ya mbolea imefika 7000. Amezungusha Uhuru, hajamzungusha hata huyu Kalonzo wetu. Si huyu Kalonzo, huyu mtu ya kitendawili amemtesa, amemtesa, hajamtesa? Si amemtesa Kalonzo? Just imagine, ati mtu ambaye Kalonzo amemuunga for 10 years. Alimuunga 2013, akamuunga 2017. Ati ikifika 2022, anamuuliza Kalonzo, ati jina yako ni nani? Imagine. Hapana, hapana, anamwambia hapana, we enda kwanza fanya interview. Si alifanyisha Kalonzo interview? Sasa imagine watu wa Machakos. Kalonzo ameenda interview. Jina yako Kalonzo Musyoka. Uko na kitambulisho? Hiyo ni madharau, si madharau bwana? Ni madharau, si madharau? Uko na watoto ngapi? Umesoma? Na anauliza Kalonzo kama amesoma, kwani kitendawili mwenyewe amesoma? Kati ya Kalonzo na huyu kitendawili nani amesoma? Si Kalonzo anajulikana university alienda? Kitendawili alienda university gani? Ajulikani university alienda. Hana classmate, hana lecturer, hana alisomea wapi? Haya, anyway, Kalonzo ndio huyo. Tunaelewana jameni? Ametesa Kalonzo huyu mtu, hajamtesa. Nasikia vile ilifanyika ile Kalonzo. Hata wewe kwa maoni yako, ule Martha Karua anaweza kushinda Kalonzo? Si ni madharau? Amemtesa Kalonzo, hajamtesa. Hata saa hizi, wacha mimi niwaambie. Si mumeona kichwa ya Kalonzo, nywele imepungua kwa sababu ya mateso ya hii mtu? Ni kweli ama si kweli? Hata saa hizi msifikiri Kalonzo anaunga huyo mtu mkono kwa kupenda. Huyo Kalonzo amelazimishwa, ametishwa na hawa watu, ati usipofanya watamfanyia, ati usipofanya mtamfanyia. Lakini mimi nataka niwaulize watu wa Machakos, tafadhali jameni, si mnajua hata hawa watu waanze kuwaliteza Sonko? Si waliangaisha Sonko? Ni kweli ama si kweli? Tuambiane ukweli. Hawa majamaa wa handshake, Sonko ameenda Nairobi, amefanya bidii mpaka akachaguliwa governor. Ni kweli ama si kweli? Si ameenda kufanya bidii, mungwana wa kutoka Ukambani, mpaka akachaguliwa governor Nairobi? Si hawa jamaa walimpangia, wakamkaranga mpaka wakamtoa kama governor? Ni kweli ama si kweli? Sonko akaenda akasema wacha ajaribu Mombasa. Wakamfuata Mombasa, wakamwangaisha mpaka wamemtoa pia huko Mombasa. Hawa watu jameni, mimi nataka niwaulize, si wametesa watu wengi? Nawaomba watu wa Machakos, simu nisaidie tufukuze hii mtu ya kitendawili, awache kutesa watu. Mutanisaidia tufukuze huyu kitendawili, awache kutesa watu? Hebu nione wale wanasema watanisaidia kufukuza kitendawili. Arambe! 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 Tutatembea pamoja, mutanipatia kura zenu? Naomba kwa unyenyekevu na heshima, watu wa Machakos, please, mutanipatia kura zenu? Nipeleke huyu mzee nyumbani kwa wilbaro, na aende one way, aende asirudi, aende akiendanga, ama mnasemaje? Tumekubaliana? Wacha nimuite ndugu yangu.
Eh, wewe, haya, wacha ni muite Muvango. Wewe Muvango.